tutaangalia tu kwanza hawa kulipa fine nini. Hiyo tutaangalia. Sijui kama tunalipa na M-Pesa ama tunafanya nini. IT. Ndio tuone vile tutaharakisha hiyo maneno. Ndio kulipa fine. Kwa sababu tulisema hiyo computer iletwe hapo kotini na malisia hapo kotini. Vila kuperekwa huko, lakini tutaendelea kuona vile tutahudumiwa. Thank you. Yeah, it's a good deal.